Na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama jukwaa la afya. Leo tukiwa tunaangazia umuhimu wa kunyonyesha, tukiwa tuko ndani ya wiki ya kunyonyesha ulimwenguni. Asante ni sana kwa maswali yenu, na bila shaka tutakuwa tunayajibu kadri tunavyoendelea. Kabla tuende kwenye mapumziko, maswali hapa yalikuwa yameanza kumiminika. Kina mama wanadalama kwamba matiti yanauma, chuchu zinauma. Kuna huyu anasema niko na mtoto wa wiki mbili, kila mara nikimnyonyesha naumwa na tumbo. Pengine nije kwako Masi umjibu, alafu nitarudi hapa atueleze kuhusiana na hili swala la kwa nini kwamba nikinyonyesha mtoto nasikia titi linauma. Kwanza upande wako ni huu, anasema mtoto ana wiki mbili lakini kila akimnyonyesha anasikia tumbo linauma. Very good. Kuumwa na tumbo mama akinyonyesha inakuwa ni kama ni kawaida. Kwa nini ninasema hivyo? Ni kwa sababu saide mama ananyonyesha, the uterus pahali haikuwa imerudi vile ilikuwa, because uterus inatakikana irudi vile ilikuwa kabla mama hajajifungua. Kwa hivyo kama kuna any content, any bleeding, any blood yenye iko huko saide mama ananyonyesha, ile oxytocin inafanya ile nyungu la mama lina contract, na kisha damu inamwagika na anasikia uchungu, na hiyo inafanyikaka saide mama ananyonyesha. Na ndio sababu unasikia wa mama wengi wakisema saide ninanyonyesha ndio ninasikia uchungu tumbo. Hiyo ni kawaida, ni kwa sababu hiyo oxytocin lazima ifanye kazi ya kucontract ile uterus, na ndio itoe kama kuna any clots iko pale, na ndio irudi ile uterus iweze kurudi pahali ilikuwa kabla mama hajajifungua. Kwa hivyo ni katika harakati ya kupona kwa mama. Ndio hiyo. Ndio maana tuna alivyotueleza kwamba kadri mama anavyonyonyesha ndivyo pia anapunguza uzani, na pia ukinyonyesha pia tumbo linapungua. Maana wengine wanasema ukishajifungua funga tumbo, lakini tukija kwenu hospitali mwatuambia tusifunge tumbo. Brenda, ulifunga tumbo? No. Wewe ulizaa na upasuaji. Wa upasuaji wa hawafungi, lakini hawa wengine unaambua funga tumbo, lakini nyinyi mnatuambia tusifunge tumbo, uterus itajirudisha mahali pake penye. Kwa hivyo huko kuumwa na tumbo ndio uterus. Kwa hivyo mama akiwa anasikia vile asiache kunyonyesha, aendelee, tutampea zile pain relievers, akunywe hizo pain relievers na aendelee. Na hiyo ni mzuri sababu uterus inaendelea kurudi vile ilikuwa. Sawa sawa. Nije kwako Judy. Anasema matiti yangu yanapenda kufura na mtoto wa kinyonya anasikia uchungu, shida inaweza kuwa nini? Haya, asante sana mwanamisi. Kwanza kabisa matiti yanafura kwa sababu huyu mwanamke anayenyonyesha hapati wakati wa kutoa maziwa yote. Mtoto ananyonya kila wakati, kwa mwili ya mwanamke matiti kawaida inaendelea kutengeneza, yatengeneza maziwa. Kwa hivyo wakati ule mtoto ananyonya, utapata kuwa kama mwanamke atanyonyesha na asitoe yote yabakie, akiendelea tu hivi yanaendelea kujaa, ni kama chupa ambayo unajaza maji na hupati fursa ya kuyatoa haya ya kuwe kabisa, ya ku create space ya ingine. Kwa hivyo utakuta haya matiti yatajaa na mama ataendelea kusikia uchungu, kwa sababu kule ndani ya titi lake hiyo pressure ni kama chupa ambayo imefungiwa maji. So pressure inapoendelea anasikia hiyo uchungu. Sasa atajuaje kwamba amenyonyesha maziwa yameisha hiyo? Atajua hivi anaponyonyesha. Kama mwanamke kuna ile unasikia titi limekuwa lepesi, limepungua, utasikia kabisa, hata utasikia titi limejaa ama limepungua. Kwa hivyo anaponyonyesha, tulisema, Masi alisema mtoto anyonye kwa titi moja kwa dakika 20, anyonye kabisa. Kwa hivyo kwa hiyo wakati mwanamke asikue na ile tamaa ya kutaka hii ingine inamwaga, unataka kusongesha kutoka kwa hii upeleke kwa hii, wacha mtoto anyonye hiyo moja. Sasa wakati huku anakonyonya na huku linamwaga, ufanyeje? Uko na ile chupa, ile ya mtoto, si chupa yoyote, chupa ya mtoto, zile breastfeeding bottles, weka tu hapa. Akinyonya hii itamwagika tu, na haimwagiki nyingi, utakuta itamwagika kama tone. Kwa hivyo hii yenye inatoka ya kwanza, kama vitu tulisema, ya kwanza ni front milk ambayo for milk ambayo iko na maji, so ile hind milk ndio iko na nutrients. Kwa hivyo hii inamwagika, ni maji tu inamwagika. So mtoto ataponyonya hii titi moja na empty kabisa, itasaidia huyu mwanamke asikue na ile
uvumbe, asifure, matiti asijae maziwa. Pili, anaweza kuwa anasikia chuchu, uchungu kwa nini? Katika attaching mtoto, anaponyonya, anapoekewa titi na chuchu kwa mdomo, unakuta ananyonya chuchu peke yake. Kwa hivyo ile padi ya mdomo ya juu ni hard, inafinya hii nipo ambayo ni, hii chuchu ambayo ni soft. Unakuta inaifinya, inaifinya. Pili, utakuta huyu mtoto wakati anatolewa kutoka kwa titi la mama, inapasa mama afinye mtoto wake hapa kidevu. Akimfinya hivi, mtoto atafungua mdomo. Lakini utakuta wanawake wengi hawana hiyo elimu, anavuruta titi. Hii titi tayari liko ndani ya mtoto na we unavuruta. Kwa hivyo ile pressure itafanya chuchu likatike. Kwa hivyo kila wakati mtoto atakuja kunyonya, japo tu mtoto atashika lile chuchu, mama anasikia uchungu. Na akisikia uchungu atakuwa na ile tendency ataki hata mtoto anyonye hiyo pande. Kwa hivyo inasemekana weka titi, uweke hiyo chuchu na uweke ile sehemu nyeusi. Na wakati mtoto atamaliza kunyonya, mfinye kidevu chake cha chini, atafungua mdomo. Atapokuwa akifungua, utakuta titi litatoka vizuri na ataachilia bila tashwishi. Sawa. Turudi kwa lile swali, lile la kufunga tumbo. Ni lazima mtu afunge tumbo baada ya kujifungua? I'm feeling kutapika nikinyonyesha, shida ni gani? Kufunga, nianze na swali la kwanza la kufunga tumbo. Kufunga tumbo si lazima. Si lazima mama afunge tumbo. Kwa sababu tumesema katika ile hali ya kunyonyesha, katika ile hali ya mama kupungua ile weight, pia uterus inarudi vile ilikuwa. Kwa hivyo ufunge usifunge, uterus itarudi pahali ilikuwa. Tumbo litarudi vile lilikuwa. Lakini wa mama wako na miezi ya kusema acha nifunge tumbo nirudishe tumbo yangu, lakini hiyo haisaidii. Kwa hivyo ugoje uterus icontract, irudi vile ilikuwa, because after 6 weeks at the end of the day uterus will have gone back to its normal position. Na ndio manake tunasemanga after 6 weeks huyu mama hata anaweza pata miba ingine, kwa sababu ile nyumba ya kizazi imerudi vile ilikuwa. Sasa hiyo itakuwa mpaka kwa yule mama ambaye hanyonyeshi, uterus itarudi baada ya wiki 6? Mwenye hanyonyeshi aje? Mwenye hanyonyeshi, kuna wale wengine pengine hanyonyeshi kutokana na sababu nyingi tu. Kama hana maziwa, hana nini, ni mgonjwa, kitu kama hicho. Itarudi tu. Sababu oxytocin itakuwa inafanya hiyo kazi. Okay, sawa sawa. Wanasema niko na mapacha wako na miezi miwili. Shida ni kwamba ni kama hawatosheki na maziwa yangu. Ni vipi nitafanya maziwa yaongezeke ama nitawapa uji? Miezi ngapi? Je, kwako. Mama, ili maziwa yaongezeke uko na mapacha miezi miwili. Cha muhimu tulisema for breast milk production, ama ili maziwa itoke ya kutosha, madini iliyoko kwa haya chakula ambayo tunaita balanced diet ni muhimu sana. Ya pili, ujue maziwa ni maji. Basi mama anapaswa kukunywa fluids ama maji kwa wingi. Inaweza kuwa supu, inaweza kuwa juice, inaweza kuwa uji, inaweza kuwa maji, maziwa, yogurt. Yale fluids yanasaidia maziwa kutoka kwa wingi. Na hata wewe basi unaponyonyesha ayo twins, position yako ni muhimu sana. Mama anaponyonyesha, si tunanyonyesha umefunga mtoto na leso na unaosha vyombo. Unanyonyesha umefunga mtoto na leso unadondoa mboga. Tafadhali keti chini, baki kuwe supported vizuri, we supported na ile position na mengineo pia. Kwa position pia nasa atasema, but ya twins kuna ile jinsi ambayo mama anafaa kuketi, ya nasa ataeleza. But cha muhimu ndio maziwa ikue mingi, ile position ya muhimu sana, ya tofauti na hiyo vyakula vilivyo na maji ni muhimu. Then ile masaa, kila mara kwa mara unaposikia chuchu imejaa, unanyonyesha mtoto ama una express. Lakini nataka muuguzi pale atueleze jinsi twins wanafaa kunyonyeshwa ndio wote wapate maziwa vizuri. So hiyo swali ya kuwa jinsi wanafaa kukaa kunyonya ni mzuri, ni mpe. Na ina position unapata unakula chakula haya na ipatiani maziwa ya kutosha, pia kuna zile supplements ambayo tunapea mama anaponyonyesha ndio imsaidie apate maziwa ya kutosha. Na zile supplements zikikataa kufanya kazi, basi pia kuna dawa daktari anaweza andika kama kuna umuhimu. So ni muzuri akuje aone mtaalamu, tujue tatizo ni gani,
but ataongezea hiyo swali. Kabla tuondoke tuje kwako, manake hapa mapacha tunao na hilo swali pia limeulizwa hapa la kunyonyesha mapacha. Huu anasema bibi yangu amejifungua juzi tu lakini anakula excess. Je, ni vizuri kula sana especially kunywa uji? Unapata kuwa mama anaponyonyesha anatumia nguvu mingi. Na ile nguvu inatengeneza zile madini ambayo inatoka kwa maziwa inasaidia pia mtoto. Ndiposa kiwango cha chakula ni muhimu. Hata yeye mama anafaa kula kidogo kidogo mara mingi. Na ukiangalia hii chati yangu ambayo imetolewa na Ministry of Health, kuna jinsi mama anafaa kukula. Kumaanisha mama anafaa kukula vipengele vingapi vya chakula, kunafaa kuwa na breakfast, kuwe na snack. Breakfast ni chakula ile ya kwanza kwa siku. Inafaa ikuje kitu saa moja ama saa mbili pale. Basi unapata yule mama analalanga na mka sana tano. Amekosa ile breakfast. Atakula snack then akose tena lunch. Lakini pengine usiku hajalala na mtoto. Unapata mama anafaa kujua kuwa mtoto mdogo 0 to around 6 months anafaa kuwa na about 8 to 11 breast milk feeding moments. So mchana tulisema ni 3 hours, ndio? In 12 hours tuna mara ngapi? Mara 4, ndio? Na tumesema roughly 8. So to 11. Aki breastfeed vizuri mchana kama endi kazi hiyo wakati wa kwanza mwanzo. Tuseme by saa 6, saa 4 tena ni nyingine, saa 3 ni nyingine, saa 4 ni nyingine ama saa 5. Hizo ni kama mara 8. Mtoto atamka hapo saa 11 ama saa 10 kunyonyesha. So unapata nini itafanya mama mtoto asikose ku breastfeed mchana? Ni ile mama kumzoeesha jinsi anavyofaa kunyonya. Ndio pasa mtoto atashiba mchana amelala, usiku ndio anataka kunyonyesha mama atalala. Basi mama anafaa zingatia zile every 3 hours ndio hata yeye akule ashibe. Sawa sawa. Sasa umetuambia mama ambaye amejifungua breakfast, chakula cha asubuhi anafaa kula saa ngapi? Tuseme saa 1, saa 2 inaweza kuwa uji. Uji na maragwe. Kwa sababu huwezi kula uji na nduma. Huwezi kula la uji maragwe, hebu ngoja. Kuna wengine wanasema mama akila maragwe anapata gas. Mtoto akinyonyeshwa pia anapata gas. Ni kweli? Kuna ile changamoto na changamoto ya mtoto kupata ile colic tuseme. Ni asua si chakula asua 100% but yeye anaweza changia. Kwa sababu kuna zile zina imbalance hormone, lakini tulisema yule mtoto aliyo atanyonyeshwa ile the first 30 minutes uwezekano kupata koli kitakuwa ngumu. Sasa haya chakula kama maragwe nini yana gesi. Hii gesi changamoto ya tumbo kwa ya mama. Mtoto akishazaliwa sayansi hakuna uhusiano kabisa ya gesi ya tumbo ya mama na maziwa na koli kama gesi ya tumbo ya mtoto. Lakini ile discomfort mama akiwa nayo kunaweza kuwa uhusiano, lakini hakuna sayansi inadhibitisha hizo. Ndipo sasa tunaambia mama chakula kama maragi kwa sababu bado ni muhimu kwake. Haezi azuia. Basi kama yanaleta hiyo tatizo ya gesi azisoak overnight. Asoak overnight, aoshe ile maragu ya asubuhi achemshe, anaweza dumbukiza baada carrot pale. Apila aweke inasaidia kutoa ile acid. Anaweza kishachemsha ile maragu, baada anaweza ika pale kwa freezer kwa sababu ikishika ile ice ina condense ile hewa. So haya ni muhimu pia, asikunywe uji na mahindi kwa sababu ni class moja ya chakula itampatia tu carbohydrate. Anaweza kunywa uji na maragwe ama kama taku uji na nduma. Hapana. Watu sio wanakula hivyo. Ni vizuri kwa sababu ni class moja ya chakula. Anaweza kunywa uji na maragwe ama uji na dengu ama uji na mayai, ni mzuri. Ama kunywe chai na nduma. Nduma kama ngumi yake. Hata hii ni kubwa kama nusu ya wrist size. Sweet potato wrist size. Mahindi kama nusu, matoke kama moja ama mbili ama tatu, mkate kama slice tatu. Sasa tupeleke katika hiyo ya Wizara ya Afya, imeshauri nini pengine kitu ambacho tunapata zaidi? Inashauri breakfast kunafaa kuwa na protein ambayo tuseme ni maziwa ama mbosho kama ndi, njae, dengu, ama pia tunaweza kuwa na mayai kama protein. Kunafaa kuwa na carbohydrate ama starch ya kupatia mwili nguvu. Ni ile inaweza kuwa mkate, nduma, mahindi, mara tuseme cereal, malenge, matoke, nduma. Hayo ni carbohydrates. Ni muhimu. Na matunda ambayo tunaweza mama unatumia ile matunda iliyoko kwa msimu. Inaweza kuwa popo kama slice moja tu, avocado kama nusu ama avocado moja ndogo, ka apple,
ndizi ama moja ama machungwa moja pale. Hayo matunda ni muhimu kwa sababu yanapatia ile vitamin C ya kusaidia kinga mtoto, immunity, na pia kusaidia kuingiza iron kwa mwili. Sawa, tushakunywa breakfast. Ushakunywa breakfast saa 4 pale. Ukunywe snack. Snack inaweza kuwa glasi moja maziwa. Ama glasi moja ya yogurt. Ama kikombe kimoja cha uji. Ama kikombe kimoja cha chai. Lakini mama anaponyonyesha, tunamuhimiza sua asitumie majani chai kwa sababu inasaidia kupoteza maziwa ya mama. Atumie ile choco products kama Milo, chocolate, hiyo ni mzuri sana. Bado inaweza kuwa tanjugu ama matunda, inaweza kuwa snack pale. Tofauti na hayo, after hiyo anaweza kunywa maji, then lunch inakuja hapa saa saba, saa nane. Lunch inaweza kuwa ugali kama starch, ama mchele, ama matoke, ama nduma, ama malenge. Watu wengi wanajua malenge ni vegetable. Hapana, malenge ni starch, zile matawi zake ndio mbo. Ndiyo mboga. So kuwe na hiyo kama starch protein, kuwe na moja hapo na haya tumesema ni nyama, ni kuku, ni samaki, ni haya mimea, ni muhimu sana. Ama kama umekosa hiyo maragwe, ni muhimu na mboga. Mboga za kienyeji ni muhimu sana kwa sababu pia yanapatia na iron ya mtoto, yanapatia na calcium, yanapatia na madini mengi mengi. Tofauti na hayo, then saa 10 tena snack kama ile ya saa 4, alafu usiku akule ile supper yake, na katikati mama anafaa glass 8 za maji kwa siku ndio apate ile enough fluids ile inatakikana. Kiposa kwa sababu haya madini ndio yanaenda kwa mtoto pale. Sawa sawa. Nije kwenu wauguzi wetu Masi, Judy na pia Brenda, manake wewe pia sasa unajua ukishaanza hii safari na wewe pia unaweza kutoa ushauri. Huyu anasema na mtoto ana 10 weeks lakini nikimnyonyesha naishiwa na hewa alafu nabaki nikikohoa. Masi, huyo ni mama mwenye anastahili kuangaliwa na daktari. Manake baada ya kuzaa mama anaweza form zile tunaita clots, na hajatuambia alizaa kwa njia gani. Kwa hivyo huyo ni mama anatakikana aone daktari mara hiyo hiyo. Kwa hivyo kama ako nyumbani, tafadhali aende aone daktari ndio aweze kupimwa kifua, ndio tuweze kujua kama ni clot ama ni nini, sababu hiyo difficulty in breathing sio kitu mzuri. Judy, naomba nijibie hui hili. Huwa anasema habari, mtoto wangu ana miezi 5 ananyonya lakini bado, lakini my left breast is bigger than the right one. Shida inaweza kuwa nini? Haya, kwanza kabisa, hata bila kuwa mjamzito ama kuwa umejifungua mtoto, kimaumbile titi la kushoto ni kubwa kuliko titi la kulia. Kimaumbile kawaida. Kila mtu. Kwa hivyo anaweza jikuta mara nyingi sasa ile titi anaona kawaida, liko kawaida ni kubwa, hapati kupata fursa ya kunyonyesha kabisa. Kwa hivyo anaacha maziwa na nyuma. Lakini ajue ya kwamba kimaumbile kila mtu titi hazifanani. Ya pande ya kushoto ni kubwa, ya pande ya kulia ni ndogo. Haya, sawa sawa. Mtoto wangu naitwa Cynthia kutoka Ebuye. Mtoto wangu akinyonya baada ya dakika 3 anatoa yote. Mtoto wangu ni 2 months na nilikuwa nimeanza kumpa fruits. Shida ni nini? Shida kabisa kwanza inaweza kuwa hapo kwa kuteuka. Watoto wengi, kwanza kabisa kama hutaweka mtoto kwa ile attachment na njia nzuri, akinyonya ananyonya pamoja na gas. So utakuta huyo mtoto amekunywa maziwa na tumbo lake pia limejaa gas. Ndio maana tunahimiza wamama kuwa baada ya kunyonyesha, ekelea mtoto kwa mapaja yako, ama umuinue hivi, umwekelee hapa, umpapase kumtoa hewa. Ama umwekelee kwa mapaja, umpapase hivi aweze kutoa hewa. Kwa hivyo utakuta mtoto ambaye ako na gesi, wakati amelala ama kawaida tu yake atateuka. Katika ile kuteuka, kwa sababu pia ako na chakula, ataona ikitoka. Kwa hivyo ni vizuri akinyonyesha mtoto kwanza aanze na attachment. Shida kubwa ni attachment. Asipojua njia nzuri ya kuweka mtoto kwenye titi, atanyonya maziwa pamoja na gas. Na hiyo gesi ikiingia kwa tumbo ya mtoto, utakuta mtoto amefura tumbo. Kwa hivyo saa zile anapumzika, anateuka. Sawa sawa. Brenda, naomba tukusaidie mtoto. Umembeba sana na nyumbani anakusubiri mtoto. Sasa tutataka utueleze, huu ni mama ana watoto mapacha.
Okay. Anastahili kunyonyesha vipi? Amchukue mtoto mmoja, amnyonyeshe dakika 20 amweke, ama watoto wote wanastahili kunyonya wakati mmoja? Aya, unaweza nyonyesha watoto wote pamoja. Sisi tunafunza wamama waweze kunyonyesha pamoja. Kwa sababu ukizoea kunyonyesha mmoja, mwingine atakuwa analia. Na ile katika harakati ya kulia, watoto hupunguza kilo. Kwa hivyo tunaimiza, tunaambia wazazi. Sasa anasema mtoto akilia anapanua mbavu. Hata kama anapanua, hiyo ni ile ya mara ya kwanza akishazaliwa. Lakini kawaida akilia anapunguza ile kilo yake. Kwa hivyo tunasema wanyonyeshwe pamoja. Anatumia energy. Kwa hivyo tunasema wanyonyeshwe pamoja. Kwa hivyo kuna ile ya kwanza ni kama football position. Haya, huyu atanyonya pande ya kulia ya kushoto na huyu mwingine anyonye ya kulia. Haya, kwa hivyo nitamshika hivi, miguu yake itaanguka na huku nyuma. Haya, nimemleta, uso wake lazima utizame chuchu vizuri. Asikae ni kama ameangalia juu na geuza tu shingo. Lazima ageuke kabisa. Sasa uso ikuwe imeangalia chuchu vizuri. Haya, bwanangu sasa atakuwa hapo anisaidie kuweka huyu mwingine. Tutamweka hivi. Nami nitakuwa nimeninginia nyuma, nimekaa vizuri. Watoto watanyonya pamoja. Nikishindwa hivi, kuna pia manake pia nadhani itategemea na kilo za watoto. Ama wakiwa wazito, hii ni nzuri kwa sababu unajua nimeshikilia kichwa. Wataninginia na huku. Ndakuwa nimekaa kwa kiti nzuri. Unaweza weka pilo, kama una pilo unaweza weka mashole. Mashole ya kumzuia. Watakuwa wamekalia. So mimi ndakuwa nimeshikilia vichwa zao hivi. Haya, wakiwa pia wadogo vizuri. Kuna ile pia wakiwa tu hivyo sasa wakuje hivi ya kawaida. Akuje hapo, alafu anisaidie kuweka huyu mwingine, akuje ipande ingine. Ya hiyo ndo tunaona sana. So nitawanyonyesha hivi, nikiangalia. Na hiyo sasa, haya, tunasema mtoto ekwe katika zile dakika ambazo anastahili kunyonya. Kumaanisha sasa uhakisha nyonya dakika zake 20, hakuna kubadilisha. Ama unambadilisha, unampeleka huku, huyu mwingine umrudishe huku. Hapana, wakati hiyo si ananyonya 20. Huyu atanyonya hii hadi ishe kabisa. Naye huyu anyonye hii hadi ishe. Hiyo after 3 hours nikiwachukua tena, nitabadilisha huyu akuje kwa hii na huyu akuwe na hii. Isiwe wakati ati nasema hii titi ni la huyu mtoto na hili ni la huyu. Hapana, watoto hawatoshani nguvu za kunyonya. Utakuta kuna ule anajua kunyonya vizuri na kuna ule anabembeleza kunyonya. Kwa hivyo ukiwa balance, matiti zote zita empty vizuri. So unawabadilisha. Sawa sawa, Brenda, nije kwako. Kuna huyu baba hapa amesema kwamba bibi yake anakula sana na ni sawa kunywa uji. Pengine wewe kupitia safari hii yako ya kunyonyesha, wauguzi hawa wanatushauri kwamba ukiwa unanyonyesha pia hakikisha kwamba unakunywa maji kwa wingi. Na tatizo moja ambalo linatokana iwapo mtu hata kunywa maji mengi ni kupata choo kigumu. Sijui kama umewahi kupitia hiyo, na baada ya hapo ulianza kutumia mfumo gani kuhakikisha kwamba una balance vile unavyokunywa maji? Okay. Kama wataka kuhakikisha umekunywa maji ya kutosha, unapata kuna mama mwingine apendi kunywa maji. Kama Felix alivyotuelezea, kuna fruits kama parachichi, melon, right? Kama parachichi na maji ya kutosha, unaweza hakikisha ume set up time ya kukula. Tikiti maji. Tikiti maji. Parachichi ni avocado. Thank you. Tikiti maji. Kama upendi kunywa maji, unaweza kula tikiti maji, ule fruits mengi ya kusaidie in terms of getting enough water. Kwangu mimi nilihakikisha maji yangu yana maybe cucumber ndani, ndio isiwe aina test ingine, you know, yenye sipendi kama sipendi kunywa maji. So nakunywa maji ya kutosha. Pia chai, anahakikisha kama sitaki kula chai ya majani. No. Inaitwaje? Hot chocolate. Hot chocolate, yes. Kunywa hot chocolate yasaidia ndio usihisi kiu, na pia inasaidia usikue una njaa kila wakati unataka kula carbohydrates yenye na naweza ongeza mwili. So kama mtu anapenda, anasikia, anajihisi kila wakati ana njaa, unachukua kidogo kidogo. Fruits hapo, hot chocolate,
and maji. Na kama upendi maji plain, unaingiza unaweka mambo mengine kama cucumber ndani ndio kusaidie usije ukishinda ninahisi njaa na nataka nili. Felix, maziwa yanaonyeshi? Maziwa hayanoneshi mama mjamzito. Mama ambaye ananyonyesha. Maziwa. Yaani kupenda kunywa hiyo hot chocolate ambayo utakuwa pengine umechanganya maziwa na drinking chocolate. Haitafanya mtu akaongeza uzito. Mama anaponyonyesha ananyonyesha mtoto vizuri na kule zile chakula sio tuseme junk food. Zina sukari mingi, mafuta mingi. Ataweza kuchoma ile mafuta. Na maziwa tunasema anaweza kunywa glass 2 ama 3 kwa siku. Kwa sababu hata mtoto yule anahitaji calcium. Kwa zile muscles za moyo kukua, muscles za mwili ama hata bones kukua. So ile calcium ni muhimu, maziwa ni muhimu sana kwa mama mjamzito. Anaweza kunywa glass 2 ama 3 kwa siku. Sawa sawa. Masi, swali hili lako. Mtoto wangu ana miezi 6. Kila anaponyonya ananyongwa na kukohoa sana. Shida inaweza kuwa nini? Alianza tangu mwanzo ama sasa hajatufafanulia. Lakini anasema mtoto ni miezi 6, akinyonya anaanza kupaliwa. Nataka kuamini ya kwamba amesha muintroduce kwa chakula. So inaweza kuwa maybe ananyongwa sababu ya hizi chakula zenye ameintroduce, si maziwa ya matiti. Manake kama akona miezi 6 na hii miezi zote alikuwa ananyonya vizuri, nadhani nikifikiria labda ni sababu ya kuintroduce chakula after 6. Sawa sawa. Kuna huyo anasema mimi ni first time mom, niko karibu kujifungua. Swali langu ni je, maziwa yanafaa yaanze kutoka kabla kujifungua ama ni baada ya kujifungua? Taka inijibu na. Inaweza toka. Bidele Felix alituelezea maziwa inaanza kuanzia 16 weeks of pregnancy. So inaweza. Hata by the time mama anakuja kujifungua, kuna wengi wako na maziwa mingi sana. It is acceptable. Kuna hili swali linawapata wa mama wengi. Anasema niko na mtoto wa miaka 2, first born wangu. Wa pili ana miezi 7. Na nimejipata niko mjamzito. Kuna tatizo lolote? Na swali la pili nauliza, nastahili kumwachisha huyu wa pili wa miezi 7 kunyonya lini? Mimi kama mama nina shida yoyote? Yaani kulingana na vile ambavyo amewaspace wale watoto wake. Mtoto wa kwanza firstborn miaka 2, wa pili ana miezi 7, wa tatu ndio huyu ambaye amejipata na ujauzito. Sasa anauliza huyu wa 7 months aache kumnyonyesha lini, na yeye mwenyewe ana tatizo. Okay, hafai kuachisha kunyonyesha. Kwanza hana tatizo lolote, huyo ni mwanamke ako na afya nzuri, reproductive system yake iko sawa. Kwa hivyo aendelee kunyonyesha huyu mtoto huyo wa miezi 7, aendelee kumnyonyesha hata atapokuwa anaenda, tuseme anaenda kujifungua kesho, amnyonyeshe hata siku ya mwisho, dakika ya mwisho. Na kama ni mtoto anapenda kunyonya, hana shida lolote, ataporejea nyumbani atakuwa kitangulia na huyu ameza, amnyonyeshe kwanza huyo. Huyo akishashiba, kuna ile maziwa imebakia, aendelee kunyonyesha huyo mtoto, asimwachishe. Amnyonyesha kabisa, kitu tu atakuwa kikumbuka, aanze atangulie na huyo mgeni. Anamnyonyesha, mtoto anashiba, anapolala anampatia huyo mwingine. Sasa hapo ndio tunasisitiza, tunasema mwanamke unakunywa, nikisema na kimombo, drink for 2, eat for 1. Usikule chakula nyingi, kunywa maji mengi, fluid ziwe nyingi. Sasa unaona hata pata shida lolote kwa sababu atakuwa na mingi. Huyu mtoto wa miezi 7 atapata pia benefits. Kuna dhana ambayo huwa inakuwa, watu wanasema kwamba mtu akishika mimba maziwa yanaharibika, kwa hivyo yule mtoto ambaye alikuwa ananyonya afai kunyonyesha. Kweli ama si kweli? Hakuna kitu kama hiyo, si kweli. Hakuna kitu inabadilika. Maziwa ni yale yale. Sa. Production ndio tu ita change, inaweza pungua alafu irudi kuje ikue mingi. Labda nikiongeza kwa hilo swali, ile tu tatizo huyu mama anaweza kuwa nayo ni madini.
sababu sasa unajua milk, calcium na iron. Kwa hivyo kitu anataka tu aongezewe ni madini ya kuongeza calcium, kuongeza supplement, kuongeza iron, sababu inaweza kumdrain sana. Kwa hivyo mama, uko sawa na watoto wako hao, endelea kabisa. Mtoto wa miezi saba endelee kunyonya na hata akapojifungua huyu mwingine anaweza kuendelea kunyonya. Tukirudi pia mtatueleza mtoto anafaa kunyonya hadi miezi mingapi? Maanake juzi kuna mwingine ananiambia nilimnyonyesha mtoto wangu mpaka akafika miaka 10. Mtazamaji, tutarudi muda usiokuwa mrefu. Iwapo utakuwa una swali lolote, nambari zetu za arafa ni 224222. Sema nasi, tutarejea na mengi zaidi.